Magharibi mwa Kenya ni kuwa jamaa na marafiki wa Brian Olunga walikusanyika kijijini Samitsi eneo bunge la Malava kumpa mkono wa buriani huku wakitaka haki kutendeka kwa mwenda zake na familia yao. Rafiki zake kwa upande wao walitoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa wanapata haki. Kuna mwalimu wa Brian ambaye anatoa tu I want justice to be delivered kwa kijana yetu na familia yetu. It was not justified at all to take the life of this young man. Kwa hivyo kama viongozi, and I want to take the leadership kusema ya kwamba we want the law to take its course. Odinga ametuacha na kitu naweza sema tu bado nalilia tu serikali. Serikali tusaidie bana. We need justice as a family, as friends. We know what Didmas Barasa did is against the law, and I believe in the legal system. So I know justice is going to be happen. Now Brian will be served. Vizuri penye yako. Let him rest in peace. Odinga likuwa msempoa. Imagine amekufa kako young. 21 years old. Ana mkid, ana wife hivyo tu aje. Na mnatumai kuwa serikali itaingilia kati na kusaidia familia kujua chanzo cha kifo chake Brian.